Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuingiza pesa kupitia YouTube. Na bila kupoteza muda, Twenzetu. Kama wewe unaangalia jinsi gani ya kuingiza pesa kupitia YouTube, kuna vitu 9 unahitaji kufuata ili kuweza kuingiza pesa kupitia platform ya YouTube. Kitu cha kwanza, set up your channel. Kitu cha pili, upload your videos. Kitu cha tatu, gain an audience. Kitu cha 4, enable monetization in your video manager. Kitu cha 5, hit 4,000 hours of watch time and 1,000 subscriber. Kitu cha 6, set up your Google AdSense. Kitu cha 7, share your video on different platforms. Kitu cha 8, become YouTube partner. And kitu cha 9, keep pushing out fresh content. Hivyo ni vitu 9 ambavyo unahitaji kujua ili kuweza kuingiza pesa YouTube platform. Ambao kitu cha kwanza, set up your channel. Hapo sasa unahitaji uwe na channel YouTube. Kwa unabidi create channel yako. Kitu cha pili ambako upload videos. Unabidi uwe una upload video. Kitu cha tatu, gain an audience. Unatakiwa upate watu wa kufuatilia sasa. Watu ambao wanafuatilia vitu unavyofanya kupitia YouTube yako. Kitu cha 4, enable monetization ya video. Yani una request kwa enable, so unataka kulipwa. Ambao ndio kitu cha 4. Ambao kitu cha 5, unatakiwa ufike hit 4,000 hours of watch time. Unatakiwa ufike masaa 4,000 ya watu walioangalia na uwe na subscriber 1,000. Hapo kwa ukisha enable monetization, kitu cha 5 unatakiwa umefika vigezo hivyo, masaa 4,000 watu wameangalia na uwe na subscriber 1,000. Ambao kitu cha 6, sasa ukishafanikiwa hivyo vitu, unaenda unajiunga na Google AdSense. Umeona, ukishajiunga na Google AdSense, pia kitu cha 7 utakuwa una share video zako katika platform tofauti ambao unahitajika kujua hilo, unatakiwa ulijue. Utakuwa ushare platform tofauti ili watu haje. Inasaidia kugain audience, ambapo ndio kitu muhimu sana kwa wewe. Kitu cha 8, una become YouTube partner. Ambao ukishabecome YouTube partner, ushafuata vigezo vyao na masharti, shughuli imeisha. Wewe unasubiri tu mtonyo. Ambao kitu cha 9, unatakuwa unaendelea kupush kazi zako tena nzuri, kama nikasema fresh content. Unatakuwa push kazi nzuri, hapo baba mkwanja utauona na sio vinginevyo. Hivyo ni vitu 9 ambavyo leo nimevielezea kwa uchache, kwa haraka. Nilipanga hivyo na manangu. Nitakuja siku nyingine nitaanza na kitu cha kwanza, set up your channel. Kwa nitakuja nitaelekeza jinsi gani ya kucreate channel on YouTube, ambao ndo next tutorial. Cha pili, nitakuja upload ya video. Kwa upload video ni rahisi, lakini katika kwa upload video hapo kuna vitu vitatu nitakuja kuviongelea ambavyo ni muhimu sana, watu wanahitajika kujua. Na kitu cha 3, gain an audience. Jinsi gani ya kupata audience, jinsi gani ya kupata mashabiki wa kufuatilia YouTube yako. Hivyo vitu vitatu hivyo vya juu ni muhimu sana kabla hujaendelea huko chini ambako unaenda kufanya masuala ya mkwanza. So nitakuja kuelezea hivyo vitatu, afu nitakuja huko chini tamaliza kabisa. Thank you for watching. Subscribe, like, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao, next time.